tumeitwa wote tutengeneze vinyo ya Babeli tulionyeshwa huko Babeli. Baada ya esini ya ikuvamiwa na mafundisho ya kipagani, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu watafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wale ni vibaraka wapapa mafuta wa shetani, wameacha ukweli wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu watafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli wasimame kama Yeremia alisimamia. Ndugu mtazamaji, Bwana Yesu asifiwe tena kwa wakati huu mwingine. Karibu, karibu sana katika somo lingine jipya kabisa ambalo lina kichwa kinachosema mauti ya milele ya Musia ilikuwa muhimu. Mauti ya milele ya Musia ilikuwa muhimu. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ndio somo la 44 na tutakuwa tukiangazia mambo mbalimbali kuhusiana na mauti ya milele ya Musia, jinsi ilivyokuwa muhimu kwa viumbe wote. Na kinachoendelea kunishangaza mimi ni kwamba alitufia sisi wanadamu sawa, lakini inakuwa muhimu hata kwa viumbe wengine ambao hawakuanguka dhambini. Hapo hata mimi bado sijaelewa, lakini karibu tutaendelea kuelewa. Na pia kama utakuwa na swali, unaruhusiwa kupiga simu ili kuuliza, kuendelea kuchunguza mambo haya jinsi yalivyo. Basi ninayeongea nawe ni mwinjisti Kadebuye, na alioko pembeni yangu hapa ni Dr. Paul ambaye ni mchungaji atakayekuwa pamoja nasi katika somo hili tutakapokuwa tukichambua mambo haya ya muhimu. Basi bila kupoteza wakati, nimkaribishe mchungaji Paulo tuendelee na somo letu la 44 ili tukaone nini kimeandaliwa humo. Dr. Paul, karibu sana kwa wakati huu wa jioni. Karibu, msalimie ndugu mtazamaji, na baada ya hapo tuingie moja kwa moja katika somo letu. Wapendwa, karibuni katika mwendelezo wa vipindi vyetu. Asante. Naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi kabla ya kuanza somo. Tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, tunakushukuru kwa haya masaa ya jioni ambapo tunaendelea kujifunza kweli za milele. Tupe Roho wako Mtakatifu vipimo vitatu ili tukaweze kuelewa huu ujumbe wa Elia na jinsi ya kuutoa. Katika jina la Yesu tunaomba, amina. Amina. Somo namba 44, sitaachusha sana leo, itakuwa ni somo fupi lenye kichwa kinachosema mauti ya milele ya Musia ilikuwa muhimu. Bila mauti, yani bila mauti ya Musia huwezi kulisi hicho alichokiacha. Aha. Haya, naomba unisomee fungu la maandiko kutoka katika Waebrania 9:16-17. Fungu la maandiko linasema, maana agano la urithi lilipo, lazima iwepo mauti yake aliyelifanya. Kwa maana agano la urithi lina nguvu palipotukia kufa kwa mtu. Kwa kuwa halina nguvu kabisa ikiwa yu hai yeye aliyelifanya. Akiwa yu hai yeye aliyelifanya. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni Waebrania sura ya 9 fungu la 16 na lile la 17. Anasema kulingana na maandiko, agano la milele ambalo mwana na baba walikubaliana lilihitaji mauti ya milele ya Musia, kwa sababu agano lina uzito tu baada ya mauti na halina nguvu wakati Musia anayelifanya anapokuwa hai. Waebrania 9:16-17 anasema kwamba maana agano la urithi lilipo, lazima iwepo mauti yake aliyelifanya. Kwa maana agano la urithi lina nguvu palipotukia kufa kwa mtu.
kwa kuwa halina nguvu kabisa, kwa yu hai yeye aliye ifanya. Yani mtu amezeeka na miaka takribani 80 au 90 anaandika nini? Wosia. Mirathi. Hiyo mirathi kadri anavyoishi hamwezi kulisi. Mtoto wa kwanza atapata nyumba mbili, mwingine sio atapata gari. Siku zote yupo, hakuna kulisi. Sawa sawa. Ujasikia watoto wengine wanasema eti baba atakufa lini ili tulisi. Maana akiwa angali hai, hawezi kulisi, wanakufa na umaskini. Kwa hiyo wanaomba afya. Wanaomba afya ili kusudi wafanye nini? Warisi. Lakini sio kwamba sisi tulikuwa tunaomba kwamba Yesu afye. Agano la urithi lina nguvu akisha kufa mtu tu. Matanga ya wiki sijui moja, sijui mbili. Tunaangalia kilichoandikwa, nyumba ni nani? Nani? Kwa hiyo Kristo aliandika nini? Mirathi. Na msimamizi wa mirathi alikuwa nani? Baba yake. Anasema habari hii ni ya manufaa kuhusiana kuzaliwa katika sura nyingine na upatanisho wa Kristo. Kwanza kabisa ulikuwa ni ubinadamu wa Kristo ambao ulikufa msalabani. Haukuwa uungu wake. Ilikuwa ni hali yake safi ya uungu ambayo ilifanya agano la Musa pamoja na Baba. Hivyo mauti yanatafutwa na Musa au Kristo. Kwa hiari aliingia katika agano hili au usia wa mwisho toka katika msingi wa uumbaji wote, ili kuwekwa katika zamana mpaka kuzaliwa kwake katika sura nyingine na upatanisho wake msalabani. Amina. Chochote kilichotokea katika huduma ya hema takatifu duniani lazima pia kiwe kimetokea katika hema takatifu mbinguni kwanza, kwa sababu ile ya duniani ilikuwa ni kufuatisha kielezo cha ile ya mbinguni. Kitu fulani juu ya uungu wa Kristo kilitakiwa kufa milele na sio binadamu wake tu kwa siku tatu katika kaburi duniani. Ule ubinadamu wake si ulifufuliwa siku ya tatu. Siku ya tatu, glorified humanity. Sasa kilichopotea ni nini? Ule uungu wake ule haukumrudia tena. Kristo alikufa milele kwa hali yake ya kwanza ya uungu safi katika hema takatifu ya mbinguni, kule mbinguni. Na hiki ndicho kilicho watengo wa sabato walijua kwamba kulikuwa na kafara ngapi? Mbili. Waliposema tunataka na sisi tuwe kama makanisa mengine na kubeba misalaba, sasa hivi wamekuwa hovyo, mara hovyo, na ndio maana naita nini? Waasi wakuu, akirebozi. Haya mauti ya milele kwa hali yake ya kwanza ya kuwa ilikizi masharti ya mauti ya Musa. Hali ile ya kwanza ilihusisha roho wake mtakatifu, yani roho moja wa milele iliyomilikiwa na yeye na Baba kama asili ya ndani kwao wote wawili. Kristo aliweka kando huyo roho mtakatifu kama zawadi kuu kati ya zawadi zote ambayo angepata kuitoa kwa mwanadamu. Kusudi la roho wake mtakatifu alitakiwa kuwa wakala anayehuisha, ambapo mwanadamu angeweza kurejeshwa katika sura ya Mungu. Tabia inarejeshwa katika maisha haya duniani na mwili unarejeshwa katika kutukuzwa wakati wa kuja kwa Kristo mara ya pili. Yaani mwili utarejeshwa wakati Kristo anapokuja, lakini tabia, na anasema hatutarithi kitu chochote duniani isipokuwa nini? Tabia. Anasema masharti ya mauti ya Musa, hali ile ya kwanza ilihusisha roho wake mtakatifu, roho moja wa milele iliyomilikiwa na nani? Na Baba na Mwana. Sasa ilibidi afanye nini? Aturithishe sisi. Amina. Roho moja wa milele wa ndani kwa Baba na Mwana. Mnasikia? Kwa Baba na Mwana alikuwepo, kusema kweli, lakini sio kama nafsi ya tatu. Tungesema Roho Mtakatifu, huyo alikuwa ni nini? Ni uzima wao au damu yao? Wewe unaweza kutenganisha damu yako na mwili wako? Hapana. Baba ana nini? Ana damu yake. Na Mwana ana damu? Damu ya Baba ni nini? Damu ya mwanadamu si nini yekundu? Damu ya nani? Damu ya Mungu ni nini? Ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Baba na Roho Mtakatifu au roho moja wa milele, na Mwana na nini? Na sio roho mbili, ni roho nini? Moja. Ehe. Sasa Mwana anaamua kutoa nini? Roho wake. Asema kusema kweli, lakini sio kama nafsi alikuwepo, anasema kama roho alikuwepo, hakuwa nafsi ya tatu wakati huo. Agano la milele lilifanywa baina ya Baba na Mwana,
Na hili ni watu yanaeleza hili kama ifuatavyo. Agano lilikuwa baina ya baba na mwana. Roho Mtakatifu hatajwi. Mnasikia jamani? Nisikilize kwa makini. Wakati mtesekaji wa kimungu aliponing'inia msalabani, malaika walikusanyika kumzunguka. Na kadri walivyomwangalia na kusikia kilio chake, waliuliza kwa msisimko mkubwa, je, Yehova Bwana hata mwokoa? Kisha maneno yalisemwa, Bwana ameapa na hata geuka. Baba na mwana waliahidi kutimiza masharti fahamivu ya agano la milele. Hajataja Roho Mtakatifu. Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Kristo hakuwa peke yake katika kufanya kafara yake kuu. Ilikuwa ni utimilizo wa agano lililofanywa baina yake na baba yake kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Wana utatu, Roho Mtakatifu alikuwepo, mbona hajatajwa hapa na Ellen G. White? Wakiwa wameshikana mikono, walikuwa wameingia ahadi nyeti kwamba Kristo angekuwa mdhamini wa jamii ya wanadamu kama wangeshindwa na madanganyo ya shetani. Rafesi ya Livuba, ukurasa wa 76. Fundisho la utatu mtakatifu huonyesha Roho Mtakatifu akiwa kama nafsi ya tatu aliyekuwepo tangu milele. Na hii iko karibu na barabara ya ukweli, kwa sababu Roho Mtakatifu alikuwepo tangu milele, lakini sio kama nafsi ya tatu. Alikuwepo ndani ya baba, alikuwepo ndani ya nani? Ya mwana. Lakini Kristo alimtoa kwenye nini? Madhabahu. Yani utatu mtakatifu ni kama kinimacho, unaweza kadhani ni ukweli lakini ni uongo. Alikuwepo kama asili ya ndani kwa baba na mwana. Kristo aliweka chini roho wake mtakatifu wakati wa kuzaliwa katika sura nyingine kama zawadi inayohuisha kwa mwanadamu. Hapa ndipo roho wake mtakatifu alipokuwa nafsi ya tatu kwa uungu, kwa sababu Kristo aliweka kando nafsi hii, yani alikuwa kwa hiyo milele. Fundisho la utatu mtakatifu halitoi hii zawadi kuu zaidi katika zawadi zote na kafara, ambayo bila hiyo upatanisho msalabani usingekuwa na maana yoyote, kwa sababu kusingekuwepo na zawadi inayohuisha katika sura ya Roho Mtakatifu wa Kristo, ambaye alimtoa kafara milele kutupatia sisi. Amina. Fundisho la utatu mtakatifu lina Roho Mtakatifu akiwepo kama nafsi ya tatu milele yote. Na huyo si mwingine mbali na nani? Na Lucifer mwenyewe. Hii inazuia Kristo kutoa kafara Roho Mtakatifu wake mwenyewe mmoja wa milele kwa ajili yetu wakati wa kuzaliwa katika sura nyingine. Mjumbe wa Mungu anasema kwamba Roho alitolewa kama wakala anayeuisha. Na bila huyu kafara ya Kristo msalabani isingekuwa na maana yoyote. Hivyo ndio Herald May 19, 1994, The Promise of the Spirit aya ya 3. Napenda kuambia wale wanaotaka kufuata kweli zote kwamba let us interpret everything so that nothing contradicts. Hebu tutafsiri kila kitu ili kisiwepo cha kukanganya. Amina. Fundisho la utatu mtakatifu hukataa kabisa kafara kuu sana ambayo Kristo alifanya kwa ajili ya mwanadamu, ile ya kutoa au kufa kwa uzima wake hasa wa uungu safi wa Roho Mtakatifu, nafsi na pumzi wakati wa mauti yake ya kwanza kwenye kuzaliwa katika sura nyingine katika hema takatifu mbinguni, kusudi huyu apate kutolewa kwetu kama kafara kuu kabisa ambayo Kristo angeweza kumpatia mwanadamu. Ukataa ukweli huu ni ukataa kafara hii kuu kabisa kuliko zote ambayo Kristo alitoa kwa ajili yetu. Alitoa kafara ya hali yake ya kwanza ya kuwa kama zawadi kwetu, ili kusudi tupate kushiriki asili yake ya uungu. Amina. Sio asili yake ya kibinadamu, lakini asili yake ya uungu. Amina. Ndio natakiwa kulisi. Tunalizishwa asili hiyo ya uungu katika maandiko. Nawaletea fungu la Petro wa pili 1:4 anaposema, Amina. Tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Nisikia hapo? Amina. Mjumbe wa Mungu naye ananongeza hivi, Roho Mtakatifu ni pumzi ya uzima wa kiroho katika nafsi ya roho. Kutolewa kwa roho ni kutolewa kwa uzima wa Kristo, humuisha mpokeaji kwa kumpatia sifa za Kristo.
ni wale tu ambao kwa hali hiyo wanafundishwa na Mungu, wale walio na utenda kazi wa Roho katika maisha, na ambao katika maisha uzima wa Kristo unadhihirika, ndio wanapaswa kusimama kama wawakilishi ili kuhudumu kwa ajili ya kanisa. Zelizea Uvejezi kurasa 405. Anaendelea kusema kwamba Kristo anawapa pumzi ya Roho wake mwenyewe, nafsi ya uzima wake mwenyewe. Roho Mtakatifu anatoa nguvu zake za juu kufanya kazi katika moyo na mawazo. The Desire of Ages ukurasa 427. Kristo alitamka kwamba baada ya kupaa kwake angetuma kwa kanisa lake kama zawadi ya juu kabisa mfariji ambaye ni Roho Mtakatifu, nafsi ya uzima wake, hitaji kula kanisa lake, nuru na uzima wa ulimwengu. Kwa njia ya Roho wake, Kristo hutuma mvuto wa kupatanisha na nguvu ambayo huondoa dhambi. Katika zawadi ya Roho, yani uzima wake, nafsi ya uzima wake, Yesu alitoa kwa mwanadamu kitu kizuri sana ambacho mbingu zingepata kutoa. Vivende Herald, May 19, 1904, kurasa 42. Sababu kuu itakayomfanya mwanadamu kukataa ukweli huu ni kwa sababu hawataki nguvu inayohuisha kupitia kwa uzima, nafsi na pumzi hasa ya Roho Mtakatifu wa Kristo. Wanataka msamaha tu, neema ya bure. Wanataka kuendelea kufanya dhambi na kusamehewa tu kwa hizo. Hii ndio fundisho la neema ya bei rahisi la Wanikolai ambalo Kristo hasa alilichukia. Lakini katika kukataa huu kweli, watu walikataa zawadi ya kafara kuu kabisa kwa ajili ya mwanadamu, ambayo bila hiyo upatanisho wake msalabani usingekuwa na maana yoyote. Hitimisho. Ulikotoka Utatu Mtakatifu ndiko ulikotoka ubatizo kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Na pia ndiko ilikotoka ibada ya Jumapili na mapokeo ya Babeli, ili watu wamwabudu shetani na papa. Yani Utatu Mtakatifu ni kufungulia mafundisho yote ya nini? Ya uongo. Katika Utatu Mtakatifu, mafundisho yote yaliyojengwa hapo ni mafundisho ya uongo au mapokeo ya Babeli. Tokeni Babeli enyi watu wangu. Ndugu yangu unayenisikiliza, kata shauri sasa hivi ukabatizwa katika jina la Yesu ili upate kipawa cha Roho Mtakatifu. Fanya jaribio tu. Nilikuwa huko Zambia, nimehubiri Zambia, mmoja akasema mimi nipo kwa nikiona kila mhubiri akija anahubiri, kwenda kubatizwa na batizwa. Nikisha batizwa kesho, utapeli ni ule ule, usanii ni ule ule. Ulipokuja ukahubiri, nikasema huyu mbona anaeta elimu mpya? Nipo batizwa, nimepata ile nguvu ya kushinda nini? Dhambi. Sio kama pale nilikuwa narowekwa tu. Amina. Umeshorowekwa mara nyingi, kwa Wakatoliki ulirowekwa. Sio kwa Pentekoste ukarowekwa, kwa Wasabato ukarowekwa, huku batizwa sasa unatakiwa kubatizwa kwa jina la Yesu. Anasema kwamba amua sasa, acha kuabudu Mungu asiyejulikana wa Roma na ukamwabudu Mungu wa kweli wa milele na Kristo aliyemtuma. Ikiwa ulibatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, ulitapeliwa. Maana yake ni kwamba ulimzika Baba na Mwana na Roho Mtakatifu na ukafufuka na shetani. Ndio maana kwako usanii, uzinzi, uongo, wizi, unaona ni dini yako. Uwezi kupokea kipawa cha Roho Mtakatifu mpaka umebatizwa katika mauti ya Kristo peke yake, kwamba alikufa, aliachia uzima wake huko mbinguni. Huo ndio nautaka, ndio nataka hiyo nguvu. Baba hakufa, Roho Mtakatifu hakufa. Amka kutoka usingizini na uachane na mapokeo ya Babeli. Anasema kusimama katika kutetea ukweli kama huu na haki wakati wengi wanatuacha, maana huu ni ukweli, kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache, huu ndio utakuwa mtihani wetu. Tutaletwa mbele ya mabaraza, mbele ya masinagogi, mbele ya serikali, kueleza kwa nini tunatafsiri Biblia tofauti na Ukristo uliozoeleka. Testimonies for the Church, volume 5, kurasa 136. Hata sasa mashujaa ni wachache. Karibu, hapa kuna kitabu kipya chenye kichwa Badiliko la Kupokea Utatu kwa Waadventista, shilingi 5,000. Yaani kosa la Wasabato ni kwenda kupokea fundisho la mashetani la Utatu Mtakatifu, fundisho msingi wa Babeli, fundisho mpinga Kristo. Walipolileta ndio maana kanisa limeshakuwa kama nini? Babeli. Tungesema sisi ni dangulo, sisi tulipe jina gani ambalo wanastahili. Lakini tungesema ni machafuko mara machafuko. Kitabu kinaeleza historia ya kanisa la Waadventista na imani waliokuwa nayo, na huku nabii Ellen G. White akiwa kati yao.
zaidi ya miaka 50. Na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa hilo liacha, limebadilika na kuwa Katoliki, wanaendesha misa takatifu siku ya Jumamosi, kwani viongozi waliamua tangu mwanzo kula meza moja na shetani. Ukweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au ushahidi, na utajisomea mwenyewe baada ya kungoja kusimuliwa hadithi. Soma kitabu hiki rafiki yangu ili ukate shauri. Amina. Pia angalia tovuti yetu www.reformedremnants.org ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA lilivyokengeuka, na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu, vipeperushi na hata ubatizo kwa jina la Yesu, tafadhali nipigie simu katika mitandao hiyo ya simu ambayo mwenyekiti wangu atanisomea. Naam, mitandao ya simu ambayo unaweza ukapiga simu wakati wowote kwa hitaji lolote kati ya hayo yaliyotajwa, ikiwemo ikiwa ni vitabu au vijitabu au vipeperushi tu ambao vinaweza kukufikia kwa haraka na ukavisoma kwa haraka ukapata ujumbe huu, au kama ni ubatizo, simu ambazo unaweza ukapiga, namba ya kwanza ni hiyo inaonekana kwenye screen yako ya 0758 438 735, na namba nyingine ni 0789 164 774, na namba ya mwisho ni 0717 064 774. Mtenda kazi amestahili kupewa ujira wake. Niko kazini, nadhani mnajua kwamba niko kazini na niko serious. Ikiwa umeguswa na ujumbe huu, tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB Banki. Leteni zaka kamili garani, ili ukweli wa leo uende kuhubiriwa kwa takriban miaka 4 au 5. Tutapiga ujumbe huu mpaka Sunday Row ifanye nini? Itangazwe. Hakuna kinachoweza kupelekea kutangazwa kwa Sunday Row isipokuwa loud cry, ujumbe ambao haujachanganywa na nini? Na maji kama huu. Ukisema kio hakuna mateso, mseti ukikataa mateso, ujumbe huu haufanye nini? Hauendi na Sunday Row. Wataendea kufanya madududu wakisema hawajatujua. Lakini ukisha piga wenyewe wanajua, aha, tumekwisha. Naomba nisomee namba ya account na jina la account pamoja na mitandao ya kipesa. Jina la account ni SDRR na namba ya account ambayo unaweza ukasapoti kazi hii ya kilio kikuu kote ulimwenguni ili wafikie watu kwa haraka na kwa wepesi ni 0150 72 43 74 700. Lakini kwa wale watakao penda kutumia simu, Mpesa ni 0758 438 735. Airtel Money ni 0789 164 774, na Tigo Pesa ni 0717 064 774. Ndugu mtazamaji, endelea kubarikiwa sana unavyoendelea kufuatilia vipindi hivi, na hapa ndio mwisho wa kipindi chetu katika somo hili la 44 lililokuwa linasema ubinadamu nini, kuzaliwa katika sura nyingine, mauti ya Musia ilikuwa muhimu. Amina. Kwa hiyo lilikuwa ni somo hilo ambao tumeona jinsi ambavyo mauti ya Musia katika hekalu la mbinguni ilikuwa muhimu sana, kwa sababu ndio inayetupatia nafsi ya tatu ya Roho Mtakatifu. Na ninanyongeza tu hapa kidogo daktari, kuna kitu kinanihuzunisha sana kwamba lugha yetu ya Kiswahili misamiati inakuwa michache. Wenzetu wana Holy Spirit and Holy Ghost, ile inaweka sawa, wanaweza wakaelewana vizuri. Lakini sisi tunatumia Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Tukiwa tunaelezea kiini cha Baba mwenyewe tunasema Roho Mtakatifu, sawa. Lakini tukiwa tunazungumzia sasa kafara aliyoitoa Kristo, tukapata hii nafsi ya tatu, na ningependa tujaribu na sisi kubadilisha lugha ili tuwe kama wazungu wenzetu. Tutumie Roho Mtakatifu, tutumie na Pepo Mtakatifu ili watu wa Mungu waweze kuelewa. Kwa hiyo ninachoomba Dr. Paul, panapowezekana kutumia Pepo Mtakatifu, tutumie Pepo Mtakatifu na Roho Mtakatifu ili kuonyesha utofauti, kwa sababu ni kweli
Roho Mtakatifu ni wa milele kwa sababu ndio kiini cha Baba, huwezi ukadetermine muda wake. Lakini ukija kwenye Pepo Mtakatifu hapa, haya, anakuwa nafsi ya tatu, kwamba Roho Mtakatifu ni wa milele lakini hasimami kama nafsi ya tatu. Lakini Pepo Mtakatifu naye anasimama kama nafsi ya tatu, lakini hakuwepo, hakusimama milele kama nafsi ya tatu tangu milele mpaka wakati wa kafara. Alisimama kama nafsi ya tatu baada ya kafara kule mbinguni, lakini naye ni wa milele kwa sababu ametokana. Jaribu kuweka sawa hapa mtapu. Point of baada ya kafara ameendelea milele yote. Kabla hapo hakuwepo. Hakuwa amesimama kama nafsi ya tatu. Alikuwepo Baba na Mwana tu. Na Roho Mtakatifu akiwa ndani yao. Damu yao ikiwa ndani yao. Tutakuja kujadili siku nyingine, lakini jioni ya yote kundi hili kisha kupanuka. Neno Holy Spirit, Roho Mtakatifu na Holy Ghost itabidi tuseme Roho Mtakatifu, Holy Spirit. Holy Ghost itabidi tuseme Pepo Mtakatifu, full stop. Amen. Itabidi kutohoa msamiati mpya ambao haupo. Amen. Basi hilo litanifurahisha sana, na ndugu mtazamaji anaweza kaelewa vizuri, ili tuweke utofauti kati ya Roho Mtakatifu na Pepo Mtakatifu. Basi ndugu mtazamaji, endelea kubarikiwa sana unapoendelea kufuatilia vipindi vyetu siku baada ya siku, ili tuweze kuelewa mambo haya makubwa na jinsi ya kuyatofautisha na namna ambavyo yanaweza kutusaidia katika safari yetu iliyofika ukingoni kabisa katika kuihama sayari dunia. Basi Dr. Paul, karibu tena katika kipindi cha somo la 45 utakalo kuja hivi punde. Basi tunapomaliza na tuombe. Tunakushukuru Mungu mtakatifu, wewe uliyeumba mbingu na nchi na vitu vyote. Asante kwa kuwa uwepo wako ni harithi maishani mwetu. Tunaomba utusamehe tulipojikua katika dhambi. Tunaomba umsaidie mtazamaji wetu aendelee kutambua mambo haya magumu ili aweze kujiandaa kwa ajili ya ujio wako. Tusaidie kwa yote, tuandae kwa ajili ya gala mbinguni. Kwa jina Yesu tumeomba, amina. Tumeitwa wote tutengeneze vindo ya Babeli tulionyeshwa huko Babeli. Baada ya enzi hii kuvamiwa na mafundisho ya kipagani, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, tuyachunguze maandiko, njoni, tuhubiri neno la Mungu. Mungu watafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wale ni vibaraka wapakwa mafuta, wa shetani wameacha ukweli wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu watafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wale ni vibaraka wapakwa mafuta, wa shetani wameacha ukweli wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulicho kimbia nomba,
kipiru lacho fundisho leo. Dugu. Mafundisho. Idalabi maya msalaba. Kanuni ehiwa inaresoni. Diyo. Siyo. Agizo la Yesu siyo. Agizo la mitume bali. Agizo na upapa. Siyo. Agizo la Yesu siyo. Agizo la mitume bali. Agizo na upapa. Watafuta mashujodani watakao sema dhambi za Babeli wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji waleo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani. Wameacha ukweli wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu watafuta mashujodani watakao sema dhambi za Babeli wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji waleo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani. Wameacha ukweli wafundisha mapokeo toka Roma. Tengenezo ni kulinua nuru ilo kanyagwa. Naku. Toa maonyo juu ya makanisa ya rio acha ukweli na kungana na ulimwengu. Joni. Joni. Tujifunze pamoja. Joni. Tuyachunguze maandiko. Joni. Tuhubiri neno la Mungu. Joni. Joni. Tujifunze pamoja. Njoni. Tuyachunguze maandiko. Njoni. Tuhubiri neno la Mungu. Mungu watafuta mashujodani watakao sema dhambi za Babeli wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji waleo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani. Wameacha ukweli wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu watafuta mashujodani watakao sema dhambi za Babeli wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji waleo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani. Wameacha ukweli wafundisha mapokeo toka Roma.